Fans kutoka YouTube. Niambie kaka. Comment yako niliona. Issue ya kufanya tutorial ya After Effects, si ndio? Ila hizo mbona nilishafanya sana. Okay. Sawa. Okay. Ngoja niandike. Ili niweze kukumbuka kabisa hapa. Subiri, usikate simu, naandika, maana nakuwa ni special case mpaka umeamua unipigie. Sawa, kwa hiyo ni jina umesema nani? Ujugu. Sawa. Kwa hiyo nataka tutorial ya After Effects. Okay, kufanya audio visualization, lakini ya ile ya pola, sio ile ya line. Ila umesubscribe? Usijaka uje subscribe afu na unatoa order kama uko hotelini. Basi sawa. Wiki lazima niitoe. Poa. Okay guys, kama mlivyoweza kusikia ni kwamba tutafanya tutorial ya Adobe After Effects, na sasa hivi tutafanya audio visualization lakini ya shape ya pola ambayo inakuwa kama duara hivi, tofauti na ile ambayo wengi tumezoea inakuwa ni mstari. Kwa hiyo hii ni comments kutoka kwa mdau ambaye alikuwa anaomba nifanye hiyo tutorial. Bila kupoteza muda, twende ukajifunze pamoja nami. Hapa tupo kwenye program ya Adobe After Effects ambapo tutafanya kila kitu. Kwa hiyo hatua ya kwanza, hakikisha umeweka faili zako, na faili zinazotakiwa inaweza ikawa ni picha ama video itakayotumika kama background, na audio yako ambayo utafanyia visualization. Baada ya kuweka vitu vyako, step inayofuata ni kutengeneza composition. Nita click composition. Sasa kwenye composition kuna vitu vya msingi vya kuzingatia. Cha kwanza ni size. Kwenye size inategemea, kama unataka square unaandika 1080 kwa 1080. Hii ni ideal kwa wale ambao watu wanaotaka kupost kwenye platform kama Instagram. Lakini kwa mtu ambaye anataka post YouTube, basi unaweza ukaenda ukachagua resolution, kwa mfano HDTV. Hii hapa 30 frame per second. Kwa hiyo mimi nitaweka, kwa sababu nataka square, nitaweka 1080 kwa 1080, frame rates nitaweka 30. Na kwenye muda unataka video yako iwe na urefu upi, kwa hiyo ndi hapa. Hii hapa unaweza ukaona mimi nimeandika dakika 1. Kwa hiyo kama audio yako ina dakika 3 na sekunde 50, maana yake utaandika dakika 1 na dakika 3 na sekunde 50. Kwa hiyo ndo natakiwa uandike. Kwa hiyo mimi nitataka tu dakika 1, nitaweka okay. Nitaipa jina kabisa. Nitaweka okay. Baada hapo nitaiweka picha yangu. Picha yangu unaweza ukaona ni kubwa, kwa hiyo nitaenda scale, nitaiscale mpaka pale ambapo nitaona imefit kabisa kama hivyo. Kitu kinachofuata nitaweka audio. Baada ya kuweka audio, nitaenda kwenye layer, au unaweza ukaklik hata hapa new layer, kisha utaenda solid. Kwa hiyo solid utaipa jina audio spectrum kama hivyo, nitaweka okay. Kwa hii ndio itakuwa inabeba audio spectrum. Kwa hiyo baada hapo nitaenda kwenye sehemu ya effects and preset. Nitabonyeza hapa, kisha nita search audio. Itakuja hii spectrum, nitaidondoshia kwenye picha yangu. Kwa hiyo sasa unaweza ukaona hapa nikiplay, nikienda kwenye preview play, hakuna kinachotokea. Kwa nini hakuna kinachotokea? Ni kwa sababu hatuja seti hizi wave zicheze kutokana na audio ipi. Kwa hiyo nitaenda kwenye sehemu ya audio layer, nitaweka butterfly. Kwa hiyo nikiplay unaweza ukaona inacheza. Sawa.
Sasa kuna settings ambazo tunataka tuziweke, na hizi settings unaweza ukazifuatisha kama mimi ninavyoweka, lakini zinaweza zikatofautiana kidogo kutokana na ukubwa wa composition yako, lakini I hope hazitatofautiana sana. Kwa hiyo kwenye start frequency napenda kuweka 10. Kwenye end frequency napenda kuweka 500 kama hivyo, na kwenye frequency band band manake nini? Ukiweka kama unataka iwe smooth, mstari uwe smooth, basi unaweka chache, ila kama unataka uwe kama solid kitu unaongeza. Kwa hiyo nikiboost hivi unaweza ukaona inakuwa kama solid, lakini mimi sitaki hivyo, kwa hiyo nitaweka tu 75 kama hivyo unaweza kuona. Na kingine ambacho ni muhimu ni kwenye maximum height. Sasa kwenye maximum height pia inategemea na ukubwa wa project yako, yani size ya screen hapa ni. Kwa hiyo mimi nitaweka kwanza F5 niweze kuona itaonekana vipi. Kwa hiyo nitaenda maximum height, nitaweka F5. Maximum height ina maana gani? Kwamba ni urefu, hii mistari urefu wake. Kwa hiyo kama unataka mirefu zaidi unaweza ukapandisha, kama unataka mifupi unashusha namba hivyo. Kingine kwenye thickness nitaweka kwanza nitaka kwanza 6 nione inaonekanaje, na kwenye upande wa softness napendaga tu kuweka 10. Unaona, au unawekaga 0 kabisa, isiwe soft, iwe sharp inavyoonekana. Sawa. Kwa hapa tukiplay unaweza ukaona sawa. Nadhani umeweza kuona. Sasa tunaifanyaje iwe pola? Tunaenda tena kwenye effects and preset. Kwenye effects and preset hapa tuta search neno polar coordinate ambayo ni hii. Kwa hiyo tutaichukua, tutaiweka chini ya huyu audio spectrum. Ukishaweka hapa utabadilisha react to polar. Ukishabadilisha to react to polar, utaenda kwenye interpretation, utaweka 100% kama hivi. Kwa hiyo ukiplay unaweza ukaona sawa. Kwa hiyo unaweza ukaweka manjonjo kidogo kwa kuposition hii, maana yake ndana kwenye position nitaipush juu kidogo ikae usawa wa langu hili kama hivyo. Umeona? Lakini sasa hapa kuna gap. Ili gap tunalifanyaje? Ngoja kwanza nizime pola ili uweze kuona. Ni kwamba ukienda kwenye audio spectrum kuna hii end point na starting points. Kwa hiyo hii maana yake ni ukishikilia hii unaiscale, yani unaiongeza ukubwa kuelekea kushoto, na hii hapa unaelekeza urefu kuelekea kulia. Kwa hiyo nikipush hivi unaweza ukaona inatanuka kwenda kushoto, nikipush hivi unaweza ukaenda kwenda kulia. Kwa hiyo nitawasha tena pola, unaweza ukaona kwamba gap ile tumelifunga. Kwa hiyo ukiona kuna gap hivi unajaribu kucheza na hizi namba hivi mpaka utakapoona imefunga kabisa kama hivyo. Lakini sijapenda inavyocheza ndani na nje. Kwa hiyo tunabidi tutoe hii. Nikizima polar effects unaweza ukaona kwamba ni juu na chini zinacheza. Sasa hii option unaitoaje? Unaenda kwenye sehemu imeandikwa side option A na B. Ukiweka A maana yake zinacheza juu. Ukiweka B zinacheza chini. Kwa hiyo kwa kesi yangu, kwa sababu itajikunja hivi kwa ndani, kwa side B itakuwa poa zaidi. Kwa hiyo nikiwasha pola unaweza ukaona inacheza kwa nje tu ambapo ndo ninavyotaka mimi. Sawa. Kwa hiyo nitaenda kwenye position, position kidogo kama hapa hivi. Kingine nitakachobadilisha ni rangi. Kwa hiyo rangi unaweza ukapiki labda rangi hii uweze kuona, labda na rangi nyingine unaweza ukapiki hii kama hivyo. Labda kingine nitakachokifanya nitaongeza band frequency. Kwa hiyo nitaenda kwenye frequency band, labda nitapunguza ama nitaongeza kama hivi. Alafu kwenye thickness nitaweka labda 3 ziwe ndogo kama hivyo. Kwa unaweza ukaona hapo zimekaa fresh kabisa.
Kwenye kingine cha muhimu ni kwenye audio duration millisecond nitaweka 150. Umeona kwamba ziwe zinakaa kidogo, zisiwe tu zinaondoka ghafla. Umeona, kwa hiyo nitakuja play tena. Kiona zinani sana, zingai sana, basi tacheza na rangi hapa kuhakikisha kwamba zinang'aa kama hivi. Sawa. Kwa hiyo uki scroll kama hivi unaweza ukaona hizi zinazidi, zinakuja mpaka huku. Kwa hiyo ukitaka kuondoa hili tatizo ndo pale nakwambia unacheza na maximum height. Kwa hiyo mimi hapa nitaweka 3000. 3000 labda nije mpaka 3000 sio mbaya, inatosha. Kwa hiyo nita play tena. Kwa hiyo baada hapo kila kitu kinakuwa kipo sawa. Kwa hiyo nitaenda tu nitachukua hizi ni particle, nitaweka particle hizi, nitaenda scale, nikishaenda scale kama hivi. Baada ya kuweka scale nitaenda kwenye normal, nitabadilisha kwenye normal, nitaweka screen. Nikiweka screen maana yake inakuwa hivi dot. Kwa ukiplay mzigo unakuwa kama hivi. Baada ya kumaliza kila kitu ukaona kipo sawa, unachotakiwa kufanya ni kumbuka kwamba project kama hii inatakiwa ulende kwa kutumia media encoder. Usilende wala usi-export direct kwa Adobe After Effects. Sababu gani? File litakuja ni kubwa sana na uwezi kuliplay kwenye simu ama kwenye device yoyote. Hata kuliupload mtandaoni inakuwa ni kipengele. Kwa unachotakiwa kufanya ni kwenda kwenye composition. Ukishaenda kwenye composition, nenda kwenye sehemu imeandikwa Add to Media Encoder. Kibonyeza hapa, automatically software ya Adobe Media Encoder itafunguka na italenda faili yako ikiwa kwenye format ya MP4 ambayo kwa dakika moja hii imeniletea MB 13. Kwa hiyo MB 13 ni ndogo. Kwa maana ingekuwa ni nyimbo labda na dakika 3, maana yake ingeenda mpaka kwenye dakika MB 40 hivi na kitu. Kwa hiyo lenda kwa kutumia media encoder. Jinsi ya kuipata media encoder, ingia kwenye website ya adobe.com, pakua Adobe Media Encoder. Asante sana kwa kuangalia tutorial hii. Nitashukuru sana guys mkiweza kusubscribe baada ya kuangalia video hii. Kama umeona video hizi ni miongoni mwa vitu ambavyo unavyovipenda, na itapendeza zaidi ukishare video hii, na tukutane tena wakati mwingine. Lakini usisahau kuangalia video zangu nyingine ambazo zinafanana na content kama hizi ambazo unaweza ukaziona hapo kushoto na kulia. Kwa hiyo hakikisha unaziangalia, kwa sababu hivi ni vitu ambavyo unaweza ukajifunza for free kwa lugha yako penda ya Kiswahili.